yanayoendelea kwa hivi sasa ni kuhusiana na penalty waliopata Simba dhidi ya Dodoma Jiji, watu wakidai kwamba ni penalty ama sio penalty, lakini imezaa goli ambalo limewapa Simba pointi 3 katika mechi ya ligi kuu ya NBC na Simba kufikisha pointi 12 katika mechi 4 walizocheza. Haji Sande Manara yeye amesema bahasha imetumika pale, ndipo Simba wamepata pointi 3 na kuzaa ile penalty ambao wengi wanalalamikia kwamba sio penalty. Mchezaji wa Dodoma Jiji alianza kucheza mpira kabla hajamvaa Mohamed Hussein. Haji Sande Manara ameposti picha ya bahasha na kuandika hivi: kazi uliyofanya imeonekana, kila mmoja umeonyesha ujasiri mkubwa na kiukweli unastahili zawadi kubwa zaidi. Yeye huku akisikindikiza na picha ya bahasha na kuendelea: na sasa tutatumia kila tunapokuona kunadaliza mikwamo, wewe ni kijana wetu mwaminifu sana na hauna upiga hata kidogo. NB haitaji D mbili wala moja, F zako zinatosha. Hii ni nukuu ya Haji Sande Manara akidai kwamba bahasha imetumika katika lile penalty ambayo imezaa goli la Simba dhidi ya Dodoma Jiji.